Assalamu alaikum Tanzania, kwa majina naitwa Maulid Segamba kutoka Mass Entertainment. Leo tunaenda kujifunza jinsi gani ya kutumia Adobe Photoshop kwa urahisi zaidi kwa ambaye hajawahi kutumia kabisa. Na kitu cha kwanza ambacho tunaenda kujifunza ni jinsi gani ya kutumia tools zetu kwenye Adobe Photoshop. By the way, natumia Adobe CC 2019 na bila kupoteza muda tutaenda kwenye file and then new. Dialog box yetu itaapia. Hapa sasa ndio sehemu utapanga resolution zako kutokana na kazi yako unaenda kufanya. Kwa mfano tulinemo kazi yetu, tuandike Mass. Tutapanga pixeli zako. Sisi tumepanga pixeli 1000 kwa 1000, upana 1000 na urefu 1000. Sehemu nyingine utaacha as a exact setting, create. Ukicreate itafunguka new tab kama unavyoona, na hiyo ndio new document yetu. Na bila kupoteza muda tujifunze tools ya kwanza. Tools ya kwanza inaitwa move tool. Tools hii inakusaidia kubeba kitu sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. To unlock ili tuone inatumikaje. Tunaibeba layer yetu ambayo ndio hii karatasi yetu nyeupe. Tutaibeba kutoka hapa kuipeleka huko. Turudishe tulipotoka, tuipeleka chini, tuipeleka juu. Wewe kutokana na kazi yako unapotaka kuiarrange. Then move tool imeeleweka. Tuende kwenye tool ya pili. Tushamaliza tools ya kwanza, tuende kwenye tools ya pili kama kawaida yetu. Tuende kwenye file, asaweza tuende kwenye new, tutaenda kwenye open. Hapo uta open document yako au picha yako ambayo unahitaji. Tuta open picha yetu. Tukisha open picha yetu kama hivyo, Ctrl+0 to fit to the screen. By the way, hii ni picha ambayo haina background, ni picha ambayo haina background yote, nyuma ni yenyewe kama yenyewe. Twende kwenye tools ya pili. Tools ya pili inaitwa rectangular marquee tool. Maana yake ni tools za marquee tool. Kazi yake ni ku make selection eneo fulani. Kwa mfano rectangular ni umbo la pembe 4, kwa to make selection kieneo hiki. Nini maana ku make selection? Maana tumeselect eneo hili tu, sehemu nyingine yote haitumiki. Kwa mfano tuchukue brush yetu, tutaki tu brush eneo jingine. Ukibrush huko hakuna kinachotokea wala kinato happen. Lakini ukija ukibrush eneo ambalo uliselect, ulichagua, unaona kama hivyo na brush. Kwa hii sehemu uto make selection ndio sehemu utaenda kuitumia kwa muda huu, utatumia sehemu nyingine yote. Sehemu nyingine yote haitahusika. Nadhani nimeeleka nini maana ku make selection. Ctrl+Z kurudi, Ctrl+D kudeselect ambacho kitu hicho ki make selection. Tuendelee na tools zetu. Katika tools zetu tumegawa option 4 ambayo rectangular marquee, elliptical marquee tool and single row marquee tool and single column marquee tool. Katika option 4 ya kwanza tumegawa option ya pembe 4, ya pili tumegawa option ya duara. Sasa hii una make selection kwa kutumia duara. Nadhani nimeeleweka. Ctrl+D. Ya tatu by row. Row tunajua ukiclick inatokea. Sasa hii ni 1 pixel. Ukiangalia hivi unaweza kuona kama kimstari kimoja kidogo dogo, lakini ukizoom utaona ni sehemu gani umemekiwa selection. Kama unavyoona, kila unavyozidi kuzoom unazidi kuona. Fit to the screen, Ctrl+D. Tuna tools ya mwisho, option ya mwisho ambayo single column. Nao ni column, ukiclick hivi utaona Ctrl+D. Tools ya pili imeisha ambayo ni kazi yake ku make selection. Twende kwenye tools ya tatu. Tuje kwenye tools ya tatu kama kawaida yetu, tunaenda kwenye file, open picha yetu. Fit to the screen, Ctrl+Z. Tools ya tatu tuangalie inaitwaje. Inaitwa lasso tool. Lasso tool pia ni kazi yake ku make selection. Lakini sasa umegawa option nyingine. Kwa hiyo tuligawa kwenye tools ya pili, tuligawa duara, tumegawa x axis, y axis and pembe 4. Sasa hii tumegawa by free hand, yani kwa mouse yako ifanye ndo penseli. Document yetu ndio ile karatasi. Sasa unachora kwa ku drag. Kwa mfano tuna drag hapa picha yetu. Mimi nitachora random so kwa usahihi sana, ila wewe kwenye kazi yako ambayo unaenda kuifanya utachora vizuri kwa usahihi kama unajiweza kuchora kwa mkono. Tutapiga chap ili kuelesha tu zinatumikaje. Ukija kuunga tulipoanza ina make selection kama unavyoona automatic. Kwa hiyo unachora by free hand, yani tuseme unatumia penseli yetu katika kompyuta ni mouse. Ctrl+D to deselect. Twende option 8 na option 3, twende option ya pili.
Option ya pili inaitwa polygonal lasso tool. Hii unachora lakini kwa kutumia angle. Yaani kile unachofanya ni angle tu, labda kile unapo click inatengeneza angle, haina mpindo yani. Ni masuala ya angle tu. Kwa hiyo nayo ukirudi tulipoanza ni make selection. Control D to deselect. Twende option ya mwisho ambayo ni ya tatu, inaitwa magnetic lasso tool. Magnetic ni sumanku kama tunavyoelewa. Hii nao unachora by freehand kama mara kwanza. Ila hii ina detect. Yani ina feel. Kwa unaweza ukakosea lakini yenyewe ina detect automatic. Kwa huyo anataka achore hivi kutokana na ile yako unaicholea. Chora hivyo kama unavyoona, hii unaona inavyo detect tofauti na tool ya kwanza. Kwenye kazi yako utafanya kwa makini zaidi, sisi tunapiga hapa chap chap. Ukija kuunga tulipoanza ita make selection. Zote kazi yake ni ku make selection, na nishaelezea nini maana ku make selection katika tools ya pili iliyopita. Haya, control D to deselect. Imeisha tools ya tatu na kwenye tools ya 4. Tunakuja kwenye tools ya 4. Tulishia tools namba 3, sasa tupo tools namba 4. Bila kupoteza muda twende. Tools namba 4 inaitwa quick selection tool. Hii bwana kama umesikia ni quick selection, ina make selection quick. Ukichukua hapo kwa document yetu, ukidrag kwenda chini, ina make selection automatic kutokana na watu na drag. Kama hapo cha make selection, unaona tume make selection mtu wetu. Kitu kingine ambacho nataka kufundisha, ukitaka ujue eneo lako ni sehemu gani wa make selection, ukienda kwenye keyboard ukibonyeza Q inakuonesha ni eneo gani wa make selection, ambayo eneo lenye wekundu huko haijamikiwa, lilobakia na longando lenye make selection. Bonyeza tena Q unarudi. Kwanza nishaeleweka kazi yake nini quick, una make selection kwa kudrag easy. Tufungue document nyingine tuone mfano wake. Control D to deselect. File open, tuchukue picha hii, tuchukue hii sikio. Control 0 to fit the screen. Na ki make selection na unaona kidrag ina make selection automatic. Press Q utaona eneo ambao lililobakia na longali na wekundu ndio eneo ulo make selection. Imeeleweka ya control D to deselect. Twende nayo na option mbili. Ya kwanza ndio hiyo quick inaitwa quick selection, tuje magic wonder tool. Bwana hii ndio uhangaiki kabisa, ni rahisi. Unaangalia tu rangi gani unataka. Ukiklik make selection rangi ya njano, uweze kiu. Umeona? Kwenye njano peke yake, kwenye wekundu hatusiki. Njano peke yake ndio make selection. So tushaeleza nini maana ya make selection. Haina haja ile tu mfano haraka labda uitaki hiyo picha sasa nataka ibaki yenyewe kama yenyewe, haina background yake, background yetu ni njano. Okay, press delete. Oh, by the way, sorry. Unatakiwa unlock layer yako. Ukiunlock, ukipress delete, ina delete pia. Control D imebaki layer kama layer, haina background. Sasa hapo kama wako wale watu wengenezaji makapo wanaweza wakacheka kitu chochote hapo udambu hapo. Nimeeleweka na tuzetu yani imeisha. Tuende kwenye tools ya 5. Tupo kwenye tools ya 5 na bila kupoteza muda tuende tuangalie tools ya 5 inaitwaje. Tools ya 5 inaitwa crop tool. Crop ni tools ambayo hata kwenye simu zetu zipo, watu wengi pia kutumia. Huko umekupa option ya kwanza, kama atakusomea resolution yako ya picha yako ni 4:5, lakini una uwezo wa kubadilisha. Umekupa option nyingine huko chini kutokana na unataka labda hivyo, au ukaedit hapa ukaamua weke 2:4 ni wewe, au ukaedit kwa mkono wako mwenyewe ukapeleka hivi mpaka unapojisikia unataka and then ukacrop. Ni hivyo tu, just hizo wote tunajua jinsi gani tunavyotumia. Na umekupa option zaidi ya moja. Kuna option 4 lakini mimi najua 2, ya kwanza na ya pili. Twende ya pili, hizo za chini sijui. Ya pili una drag unapotaka kucrop hadi hapo. So ukimaliza unatia tick ni crop. Nadhani nimeeleweka. Twende tools ya 6 ambayo mimi sijui kabisa, inabidi tuipotezee tuiruke. Twende mpaka kwenye tools ya 7 ambayo inaitwa ice drop tool.
bwana kazi yake ukiclick inakusuggestia hiyo rangi unayotaka. Hapo tumeclick rangi ya njano, unaona hapa imetokea rangi ya njano. Na rangi inoka hapa maana yake ndo rangi utaenda kuitumia muda huo. Ukiclick rangi nyeusi inaonekana. Hebu tufungue document yenye rangi nyingine. File, open, fit to the screen, control 0. Unaona document hii ina rangi kibao, kwa labda kuna rangi unayohitaji ambayo kuitafuta huko unapata tab. Labda tu click, tunataka rangi ya kijani, kwa labda kuitafuta hivi unapata tab, unaona uipate kutokana na wewe umekurahisishia, umekupa hiki ambao ukiclick tu imekuja rangi unayotaka. Kwa utaweka rangi zako pembeni, utaedit unayotaka, utajisikia kazi yake ndio hiyo. Nadhani imeeleweka. Tuje tunaofuata hii asilia tuhusiane nayo. Hii sample color nayo ukiclick inakaukuletea hiyo color code kama unavyoona, itakakuletea kadri ya uwezavyo. Na kile unapoenda inakakuletea color code zake hivyo. Kwa tutachana nayo imeisha. Twende ruler. Twende kwenye ruler. Ruler inakusaidia kupima distance kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutokana na distance tulotoka inaonekana hapo juu. How to pime kiengo. Utaoneshwa distance na angle uloenda, kiupana na kiurefu. Au kazi yake nyingine, tuna unlock layer yetu. Tumeweza control T ku transform and then to rotate. Rotate kidogo kama hivyo. Tuje kwenye ruler. Tuchukue hapa. Tuchole kutoka hapa mpaka hapa. Tukija hapa juu straight layer. Tuchole, nataka kuonesha mfano. Umeona kama ina rotate fulani layer yako inakaa sawa. Kwa ukijua ni angle gani umeona, ndo kazi yake, kazi ya ruler ndio Photoshop. Twende kazi ya kitu kingine, note tool. Kazi yake unajua ukiclick utanote labda document yako uliishia nusu. Kwa ili ukumbuke kesho ulipoishia unaweza kusema nishamaliza kupaka rangi. Kesho kufuta. Kisave kama hivyo, document yako itakuwepo hapo kwenye note. Kwa kesho ukija katika document yako utaipata easy. Yani hiyo ni kunote kitu fulani. Nadhani imeeleweka. Tunakuja katika count. Tuna kwenye document yetu nyingine. Hii inakukauntia vitu vilivyokuwepo. Ukiclick kwa mfano hapa itakupa document namba 1, unataka namba 2 iwe hii, namba 3 kuwe hapa, namba 4 kuwe hapa, namba 5 kuwe hapa, namba 6 kuwe hapa. Kwa hiyo ni wewe tu. Pia unaweza ukachange size of marker, ni kwa kiduara ukaamua kwa namba 5, size ya 5. Mwandiko wako pia ukaweka labda uwe 24. Sio mkubwa sana na hisi naona ibadilike, ndo kazi yake. Kama za tools hiyo, tuje tunaenda tools namba 8. Tuangalie tools yetu ya 8, tuangalie inaitwaje. Inaitwa Spotting Healing Brush Tool. Tuangalie inafanyaje kazi yake. Tujaribu kuheal, tuone ina heal kweli. Tujaribu kuheal mti wetu, tuutaki tuone huu mti hapa, tuone kazi yake. Maana kazi yake ni kufuta kitu kilichokuwa katika eneo fulani. Ukiacha imerudi automatic inafuta. Na ishaeleweka. Tuende katika sample ya pili, tuingie document nyingine. Labda unataka mawingu ile logo ile hapa uitaki. Okay, hivi itaonekanaje? Piga control Z. Tuje katika document yetu pia piga control Z. Ishaeleweka kazi yake inafanyaje. Twende option. Tumega option 5 kwanza chaisha. Tuje option hii. Nielezeaje hii option? Tukuze brush yetu. Hii ukishikilia alt, labda niseme nishikilia alt eneo hili, maana yake nimekopi eneo hili. Nikija huku napaka ile eneo kutokana na niliposhikilia pale. Mfano mzuri hii katika document hii, unajua sio kila picha. Tushikilie alt, tukuze brush yetu. Alt tukiliki liwingu, maana yake liwingu ndo tunalo. Kwa tukija hapo tukitukia tumefuta. Ndani inaeleweka nini kazi yake.
inaitwaje, inaitwa healing brush tool. Kazi yake ndio hiyo. Tunaenda ya tatu inaitwa patch tool. Patch tool tupiga control Z tuone inafanyaje kazi. Patch tool una draw lile eneo ambalo ulitaki kama hivyo, unapeleka kwa ili kufuta, bila utafute sehemu ambayo unahisi itaingiliana na eneo hilo. Labda tuchukue wingu hili hapa, tukiweka ime fit, control D to select. You see, yani ina fit by drag. Tuangalie kwenye mti wetu, tutaweza kucholea vizuri. Chole chap chapu. Kwa tafute document ambazo zinaendana. Kwa ukibeba hivi hadi hapa, unaona fit automatic, control D. Hiyo ndo kazi yake, inaitwa patch. Tuje content area move tool, control Z, control D. Tuone kazi ya hii kitu. Hii unabeba control Z, sorry, unabeba hiyo object unaitaka wewe. Sema mti wetu hapa, tapiga chap chap, atofanya kiusawia. Beba mti wetu, sema nataka upeleke wapi. Unahamisha area. Ile unayohamisha itahamia ulipotoka, huo mti utahamia katika area mtu. Si umeelewa? Ukibonyeza tick tuone inavyofanya kazi. Maana kimetoa mti huko unapeleka huko, umesense. Sababu kazi yetu wewe unataka picha ambayo itamatch. Control Z. Tuchukue logo, tuitoe hapa, tuilete hapa, tuifik. You see, unakiamisha kile kitu unapeleka sehemu nyingine bila kukipoteza, lakini bado kipo. Kwa hiyo kutokana na kazi yako utafanya kwa ufanisi, utapiga risasi zako picha ambazo zitaendana nini. Unakuja tu ya tatu inaitwa LED eye tool. To open document nyingine, file, open. Kwa wale makameramani watakuwa wananielewa. Tufungue hii, to fit, control 0. Tuongeze control plus ku zoom in. Muona huyu mtu wetu katika kupiga picha imetokea LED eyes, ndio maana ikaitwa LED eyes. Kwa hiyo ukitaka udishe iwe normal, una click tu hapa kwenye LED eyes na kwa kama normal kama zamani. Kwa control fit na kwa ionekana ile macho mekundu kama mtu katoka kula wida fulani hivi. Una fix sharp shooter. Tumemaliza tuzi yetu ya 8, tuangalie tuzi ya 9 ambayo inaitwa ni blush. Blush tutajua kazi yake ni nini. Ni ku blush tu whatever. Kutokana na rangi kama nilivyokuambia, rangi yetu ikiwa hapa, hiyo ndo rangi inayotumika. Kwa kazi yake hiyo. Kwa kuna watu labda habaya katika kuchora katika blush, hiyo ni blush kazi yake. Bonyeza D kudhihirisha exact rangi hapo juu, maana yake ni nyeusi, utachora ni nyeusi. Bonyeza X kuswitch rangi, umeweka nyeupe, maana utachora ni nyeupe. Nadhani nimeeleza blush kazi yake ni nini, na nishaeleza hizo vidude hivyo, kazi hivyo vidude hapo. Tunakuja penseli, nayo ni yale kuchora by penseli. Ni blush, maana yake ni penseli. Tuzi hapa nyingi za kuchora, tuachane nazo hizo mbili za chini. Najua zinapotumika, lakini tutashinda kukuelezea ni inatumikaje. So tumemaliza hadi tuzi ya 9, tuende tuzi ya 10. Thank you.